Pia Moses Kuria. Moses Kuria alienda akatusi watu wa Mindi akiwa Embu. Na akashangiliwa na watu wanaitwa Wakorino. Juzi William Ruto akaulizwa was one of the same. Akatetea Moses Kuria. So, na mimi naambia watu wangu hivi. Sisi tukiongea hapa watu wa Mindia, tunasikianga kina Gaucho wameshikwa, akina Nuru Okanga wameshikwa, akina Kimbikimbi wameshikwa, AK-47 wameshikwa. This time, tutakuwa tunaongea, tunatustiana, mahali na, wanatutusi, tuone kama sisi, pia tutashikwa. Juu kama William Ruto, ambaye akisimama, anakuoti Biblia, kuanzia Genesis, hadi huko mwisho. Na nasema ya ni mcha Mungu. Naoni aibu akitetea Moses Kuria ambaye aliitwa watu wa media malaya. Hata yeye ni malaya. Koinange Express. Naambia Moses Kuria malaya aende akaita mamake. Hey, kweli. Chukama kuita watu wa media mamake. Naende auliza mamake alitoka wapi. Jusisi. Wanafanyaga kazi mzuri sana. Juzi hata ndio wametuambia mambo na expenditure vile inaenda. So William Ruto kuja kutetea Moses Kuria anapoita watu wengine malaya, hata tutakuchunguza umezaliwa na nani. Nikimalizia nataka kuongea mambo ya border ya Somalia na Kenya kufunguliwa. Najua hii ni jama William Ruto ameianzia mapema. Nisikia PS wake anaitwa PS Bitok ambaye anakuwa kwa foreign ministry. Ndiye anatetea watu wa Somalia wakuje wafanywe kitu inaitwa mass registration. Wakishafanywa kitu inaitwa mass registration, hao watu utastukia 2027 watakuwa katika voters register. Na tunajua hii ni jama William Ruto wako nayo. Kila kitu William Ruto akifanya inaonekanga tunaioneanga ikiwa bali sana. So hii mambo ya Somalia na Kenya border, sisi tunakataa kama raia wa Kenya. Na William Ruto, ukitaka uongozi mzuri na ukitaka tukusikize, jaribu kusikiza hawa watu, kwa sababu hatujui hata nia ya hawa watu wa Somalia kando na mambo na registration. Kwa nini unahitaji? Labda nataka kuguzia kitu moja haiko kwa mada. Juzi tuliona kulikuwa na recruitment ya watu wa KRA. Lakini watu wa KRA wamerekrutiwa 1000 people. Lakini ya kustajabu sana, au walikuwa shortlisted out of 1000, 800 walikuwa kabila moja. Na mnajua hiyo kabila ni gani? Hiyo kabila ni ya Wakalenjin. Lakini ile kitu inatuma zaidi, hao watu walienda kupata kitu inaitwa paramilitary training. Atujui kwa nini wanaenda kufanywa kitu inaitwa paramilitary. Hao watu wakimalizia paramilitary watakuwa absorbed na kitu inaitwa KRA. So ile kitu tunashangaa sana. Hao watu wakikuja utastukia kama ni mama mboga. Umekataa kulipa ile ushuri ya William Ruto, utangolewa meno na mtu anaitwa Mkaleji. So asanteni sana na Mungu awabariki. Amen.